i ni sehemu ya tatu ya simulizi inaitwa maiti ya mwanangu iliyoandikwa na mtunzi anaitwa sam dafur mimi naitwa felix mwenda kutokea hapa simulizi mii nambari zetu ni 062 12 kumbuka kwamba huu ni msimu wa kwanza sizoni ya kwanza ya simulizi hii inaitwa maiti ya mwanangu kama na kumbuka vizuri sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya pili tulipokuwa tumiishia ilikuwa ni pale ambapo stapi alikuwa na staajabu tu imekuaje huyu pita amejua kwamba alikuwa amemwakia mtego na sasa alikuwa amepigiwa simu kuambiwa kwa kwamba watu wake ataenda kupata mili yao huko msituni wakiwa wameuawa sasa huyu pita alikuwa amejuaje karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya tatu kabla ya tukio la stapi pamoja na pita kukutana kupia na zile pesa mambo yalikuwa hivi pita alikuwa amefanikiwa kufuadi simu zote ambazo stapi alikuwa anapiga ama kupigiwa basi simu hizo zingeingia pia kwenye simu yake na yeye pita angejua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwa stapi na watu wake ambao walikuwa anawasiliana nao katika hilo alifanikiwa na ndio ulikuwa ni mwanzo wa kufariki kwa toni pamoja na loli watu ambao walikuwa natumiwa mara kwa mara na stapi mara baada ya kujua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ilikuwa ni rahisi sana kwake kufanya kuwateka aliwateka kina loli na huku alikuwa anatuma kijana mwingine kufuata ile pesa kwa stapi stapi aliamua kuondoka katika eneo lile lakini nguvu zilikuwa zimemwisha kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea kilifanya nyung'unye kabisa na sehemu ya watu ambao walikuwa na mawazo makubwa sana siku ile alikuwa na waza tu bila kupata majibu stapi nje kabisa ya mji kwenye moja kati ya nyumba ambayo ilikuwa inaendelea tu na ujenzi lilisemamagari nje na kisha alishuka kijana ambaye huyu alikuwa amebeba begi na kuingia katika nyumba ile ndani kulionekana watu watatu na huku wawili walikuwa wamefungwa kamba katika viti usoni walikuwa wamevishwa mizura na huku mmoja alikuwa amesimama aliyekuwa amesimama hakua mwingine bali alikuwa ni kijana pita na wale ambao walikuwa wamefungwa walikuwa ni loli pamoja na toni vijana wa stapi na pindi kijana alipofika alimsogerea pita pesa hizi hapa na kwa sababu umesema kwamba na matatizo basi memisitaji chochote kile kama mshahara wangu wenenda kumsaidia mgonjwa wa kusudia pone alizegumzavel kijana ule lakini kwa nini ila sawa najaribu kukuelewa nini ambacho namaanisha way hawa bado hawajasema ni gani ambacho kinaendelea kwa hivyo hata sijui takuwaja hpa alizungumza pita kijana yule kina loli pamoja na toni na kisha aliwavua mizura na kuzungumza siku zote dunia inahitaji watu wema pamoja na wabaya ili kusudi ipate kusonga mbele lakini kuendelea kuwachikia watu wabaya kila siku na wakati wema mungu wanawachukua hu wanaweza kusema kwamba ni ujinga wazo langu hapa ni kwamba wameshindwa kabisa kukupatia kile ambacho inahitaji basi waue tu kwa sababu ni wakosefu sio dhambi hyo alizungumza vilekijanaule kwa kumngata Okay sawa kama ni hivo basi sawa nilipanga kuwaa kwa kisu lakini naona zoezi litakwa rahisi zaidi marabaada ya kuona mafuta yale pale tuwachome moto kabisa kama walivyowachoma mgonjwa wangu na wao alizokumza vale pita na kisha alisogeza domo la mafuta alibeba na kisha kuwa mwagia, mafuta akena loli kilichofuata kwao ilikuwa ni maumivu makali kwelikweli mara baada ya hapo mauti ulikuwa mbele yao walichukua video na kisha kumtumia stapi kile ambacho alikuwa amefanya sasa bado wewe ambaye ndio huo na watuma kufanya tu ujumbe ule uliokuwa ameambatanishwa na zile video, uli vile jicho la stapi lilikuwa jekundu kwelikweli hasira zilikuwa juu yake stapi aliziangalia vizuri zile vidio pamoja na namba ya mtu ambaye alikuwa ametuma alihisi kama sura haikuwa ningeni hivi lakini ni wapi ambapo alikuwa amewahi kumwona hapo ndio palikuwa ni pagumu wakati anaendelea tu kuanza gafrasimu yake alianza kuita alikuwa ni dada ake meri ndio alikuwa anapiga naye alipokea simu ile vipuuko nyumbani unakwama wapi na maana kwamba hujamuua momo hadi leo Aisha sijawahi kabisa kukutana na ndugu kilanza kama wewe meri alianza na kichambo hata kabla ya salamu dada meri kusema kweli hata sijui kabisa nisemeje lakini hapa nilpo mimi nahisi kuchanganyikiwa kabisa ni wapi sasa umepata taarifa za momo kwamba yuko hai umejuaje aliuliza velestapi Hey, yani kumbe kweli hujui kabisa kama momo bado yuko hai By the way, sisi tupo home hapa basi tukutane hospitali ya jiji muda huu kabla ya saa 6 za usiku aliezekumza vile dada yake na stampi na kisha simu ilikatwa majira ya tano na nusu za usiku stampi alifanikiwa kufika katika hospitali ili ambayo alikuwa ameelekezwa sauti ya viatu ilikuwa inaendelea tu kusikika kila ambapo alikuwa anakanyaga marumaru watu wengine ambao walikuwa mahali pali walikuwa na kweli kweli kutokana na mwendo ambao alikuwa wanatembea ni kama alikuwa ni mtu mwenye upapara fulani hivi na jambo fulani hivi hatimaye alikutana na dada yake meri mbele yake nimeshazungumza tari na na amesema kwamba kila kitu kiko taari alizungumza vile meri na kisha alimwangalia stapi shingapi amesema aliuliza vile stapi sijajua ni ngapi lakini anaweza kufanya free tu the way utatafuta msiba mu kabla hata jamariza aliona rosi alikuwa natoka katika wodi ambayo momo alikuwa amelazwa na uku alikuwa na buruza machera pinde machoa yao yalipokutana ilibidi rosi asimame na kisha kuwasubiri akina stapi nao walisugheria pale ambapo rosi alikwepo walifika katika machera na kisha kufunwa mwili ambao ulikuwa umefunikwa na shuka ndio mwenyewe huyu niye kabisa maumoyo stapia alizugumza vile na ukoso wake ulikua anaweka tabasamu basi vizuri hakuna shida mwili napeleka moshwari rosi vile kisha aliendelea mwili ule stapia kuamini kabisa macho yake kama kweli eti alikuwa amefanikiwa kumpeleka kuzimu aliweka mikono yake usoni na kisha aliondoka mahali pale wakati wanaondoka pita naye alikuwa anaingia pale hosipitali lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kabisa kuonana naye aliongoza katika ofisi ya daktari kusudi kujua afya ya mgonjwa wake ilikuwa anaendeleaje samahani sana kaka mgonjwa wetu hatuko naye tena amefariki dunia ilikuwa ni sauti ya daktari akithibitisha kifo cha momo lisha ya pita kulia sana lakini hakuweza kabisa kubadilisha ukweli wa kauli ile kwamba momo alikuwa amefariki machozi yalimtoka kweli kweli pita na huko alikuwa nalia kama mtoto mdogo kabisa Mafua yalikuwa yamemshika gafura tu na makamasi yalikuwa natoka kwa wingi mno dokta pana kabisa mimi sitaki kuliamini hili inamaana kwamba dokta mmeshindwa kabisa kupigania afya yake si asubuhi tu hapo uliniambia kwamba utafanya hivo mimi nikatafuta pesa ya matibabu imekuaje tena alikuwa nawauliza vile pita lakini maulizo yake yaliyeambatana na machozi ambayo ni kweli kabisa ndivyo tulivyozungumza asubuhi ya leo lakini kwa bahati mbaya hatukuwa na uwezo wa kumponya na kifo pindi malaika wa mauti alipotuma kuchukua roho yake hakuna mmoja kati yetu ambaye aliweza kumzuia tungekuwa na uwezo wa kuzuia basi tungefanya daktari aliweza kumzavelekisha alimtakapita uongozani kuelekea mashwari ambako huko angetazama mwili wa momo walifika na napita aliutazamo mwili vizuri alikudua kwamba ni kweli alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ametokea kumpatia msaada tayari alikuwa amekwisha fariki pole sana kaka blake anajifunza kwamba kila baya huwa linakuwa na jema ndani yake daktari kumza vile miezi miwili ilipita marabaada ya kifo cha momo kutokea mazishi yalipita na maisha ya kawaida mengine yalikuwa naendelea ya vizuri tu katika upande wa stapi hakuacha kabisa kuwa na furaha muda wote alikuwa naongoza kampuni ya marehemu mume wake fabi na hata ndugu zake walipotaka kuingilia kati kimdomo kimdomomdomo kwa kusema hawahusiki kabisa na mali nao hawakuchoka kufuatilia na, hawa na kupeleka kesi mahakamani lakini mahakama ilitoa maamuzi ya mwisho kwamba stapi ndio alikuwa ni mmiliki halali wa zile mali zote pamoja na pesa zote ambazo zilikuwa benki kwa sababu yeye ndio alikuwa ni mke wa marehemu kusema ukweli ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa familia nzima wakati ambao ulikuwa anaendelea kuwaweka katika mawazo ya familia ya fabi ambapo fadi kama mtoto wake wa kike hakukubaliana kabisa na maamuzi ya mahakama alimshauri mama yake kufumua kesi upya lakini mama yake hakuonyesha dalili ya kutaka kurudisha tena kesi upya kitu ambacho kweli kweli fadi mama mimi naona tufumuwekesiopya kabisa kwa sababu sio ni mbadala kwa kweli fadi alikuwa najaribu kumshauri mama wake wakati wakiwa meketi isibleni hapana mimi sina kabisa huo muda bora tuendele tu na maisha yetu mengine basi kama ni mali zinatafutwa tu tumwachie mungu tu mwanangu alikuwa anaweza pale mama fadi hakuna kitu kama hicho mama hakuna kabisa hapa tu natakiwa kufumua kesi upya kabisa na kama wewe huwezi kufanya hivyo basi mimi nitaweza kwanza kabisa mi naona mahakama kama inaezunguatu yule pesa ndio maana mahakama inambeba kama ikijirikana kuchukua mali zetu kwa njia ya amani basi namuua kabisa mama nasema hivi fadi alizungumza vilikiisharja nyuka na kuelekea cubadi kwake ambako alibadilisha nguo na kutoka nje na huku mkononi alikuwa ameshikiria kisu alifika mpaka sebuleni bila hata kumwambia mama yake wapi alikuwa anaelekea alianza kuondoka tu unaenda wapi sasa mama fadi aliuliza vile naenda kukuletea mwili wa stapi hapa mama tuli hapo hapo tu alizokumza pale fadi na kisha aliondoka katika eneo lile ulikuwa na usiku sana kama wasata tano hivi nje wingu lilikuwa limetanda kweli kweli na kusauti za radi zilikuwa zinaendelea tu kusikika naye hakuogopa kabisa hilo alichokuwa anahitaji yeye ilikuwa ni kuondoa maisha ya stapi alipanda bodaboda hatimaye alifanikiwa kufika nyumbani kwa stapi alibisha hodi na ukuw alikuwa na subiri ya mlango ufunguliwe lakini kimya kilifuatia tu na hata alipobisha hodi kwa mara ya pili kimya kilikuwa ndio jimbo lake mwisho wa siku aliyemwa kurudi tena nyumbani lakini jazi zilikuwa na yeye tu siku ile asubuhi ilikuwa imetia nanga na kufanya mji wote kuchangamka akiwa katika makazi mapya ambayo aliyapata kupitia pesa ambazo alipewa na stapi Peter alikuwa anachezea tu laptop na ukuwa alikuwa na edit baadhi ya picha simu ilikuwa pembeni ilianza kuita aliitazama kwa muda bila mara baada kukuda kwamba ilikuwa ni namba ngeni tangu kutokea tukio la kifo cha momo alikuwa ameacha kabisa kupokea namba ngeni katika simu yake kwa sababu alihisi kwamba huenda angekuwa ni stapi tu ndio ambaye alikuwa anamtafuta yule ambaye alikuwa anapiga simu alipiga tena kwa mara ya pili jambo ambalo likamfanya pita kuona kero akaamua kupokea simu ile habari yako sauti nzito iliyoshiba ilisikika kwenye simu ile naye alijaribu kuweka umakini na uku alikuwa anafananisha na sauti ambazo alishowahi kuzisikia kabla lakini yakuweza kabisa kuigondoa ile sauti ilikuwa ni sauti ya nani kitu ambacho kilimfanya aitikie salamu na kisha kuuliza Samani nani mwenzangu swali hilo likafanya kupita kwa kimya cha muda mfupi ambacho kilitolewa na sauti ya yule mtu mimi naitwa Dr. taif ni mmoja kati ya madaktari ambao waliwahudumia mke wako kabla hajapatwa na umauti alijitambulisha vile kwa jina la Dr. Taifu kumbukumbu pita mara baada ya yule mtu kujitambulisha vile haraka haraka alikuwa nahitaji kujua ilikuwa aji ampigie simu siku kama ile ili ali hajawahi kabisa kufanya kama hivyo kabla na hata yule mwanamke ambaye alikuwa na muuguzi pia alishafariki miezi kadhaa iliyopita okay, d niambie kuna jambo gani nilikuwa na hitaji tufanye mazungumzo kidogo taifa na mazungumzo hayo yanahusu kitu gani maswali mawili yaliulizwa kwa mkupuo maswali yanahusiana na mke wako kuhusu ni lini leo jioni dokta alijibo vile bado majibu ya dokta yaliyofanya pita aendelee kwa na maswali mengi kichwani mwake ni kwa nataka nini anataka tuonani ama amandio ametumwa nini inaweezia kwa na shida alijiuliza na kisha kujipatia majibu mwenyewe kabla ya kumjibu daktar Taifa kwenye simu okay, sawa basi nimekuelewa daktar naomba nichague mimi alikua na muda itakuwa ni saa 12 jioni alizekumzaa vile pita na kisha alichagua eneo la kukutana na simu ile ilikatwa majira ya saa mbili za jioni ilipotimia pita alielekea katika eneo la tukio ambalo na kwamba ndipo watakutania yeye yeah, ndiyo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika katika eneo hilo alikaa kwenye kiti kwa muda wa dakika kama 15 hatimaye dokta taifa alijitokeza na huko alikuwa amevaa suti ya gharama mno sana kwa na alikuwa anakaa kwenye kiti usijali ni kawaida tu dokta pole sana na majukumu kutoka pita naye alichangamsha kama hivyo usijali kabisa bwana pita sasa nilikuita hapa kuna jambo nilikuwa nataka nikuonyesha lakini kabla ya hapo ningependa uniambie ukweli dokta taifu aliweka kituo anapita aliuliza ni ukweli gani huo dokta aliuliza valipita kwa mshangao mkubwa kwelikweli marehemu alikuwa ni nani kwako dokta taifu alijibu kwa muundo wa swali kimya kilipita tunapita alifikiria nini cha kujibu alimtiza madokta taifa na kisha limewiza fundo kubwa la mate na kisha alijibu kusema ukweli kabisa dokta mimi si mfahamu wala sikuwa na mjua kabla ila kilichotokea tu wakati natoka katika katika maengeiko yangu ya kila siku nilikutana na watu ambao walikuwa na mchoma moto ndipo nikamwokoa mwanzo nilitumia taaruma yangu ya kupiga picha na kwa sababu ilikuwa na usiku ni liwasha na furashi na kumbe mwanga ulipomulika wale watu waliona na wakaamua kukimbia kabisa katika eneo lile alizugumza vile pita na, na, na kwa alikuwa nawweka kituo inamaanisha kwamba huyo mwanamke weyi humjui kabisa si ndio dokta taifu aliuliza vile kiu kweli kabisa dokta ni ndio simjui na hajawe kabisa kuwa mtu wangu wa karibu hata mara moja nadhani mungu alinipitisha tu katika eneo kama lile kusudi nipate kuwa msaada kwake alizungumza vile pita dokta Taifa alikaa kimya tu na kisha alishughusha pumzi kidogo na akauliza na zile pesa zote kwa ajili ya matibabu lizitoa wapi swali hilo liliulizwa na dokt Taifa. Pita alivuta pumzi kidogo na kisha alizungumza wakati inapiga zile picha usiku kama nilivyokujiuza nilifanikiwa kuona sura ya moja kati ya watu ambao walifanya tukio lile na ni yeye ndio alinipatia zile pesa za matibabu d taifa alijiweka sawa kusudi apate kusikiliza vizuri maelezo ya pita na mara baada hapo sasa walifanyaje lilikuwa ni suali rahisi tu lakini lilichelewa kupatiwa majibu peter alifikiria kidogo na kisha kujibu hakuko na zaidi dokta zaidi ya kujaribu tu kuja kumtibu mgonjwa lakini ndio hivyo mungu awe hai mpaka sasa hivi okay sawa nimekuelewa na vipi hizo picha bado utakuwa nazo aliuliza vile do taif hapana dokta picha nilifuta lakini sura yule mtu anayekumbuka vizuri na hata eneo ambalo anafanya kazi pia anapajiwa vizuri alijibu vile pita sawa lakini kuna kitu hapa nilikuwa nahitaji na kushirikisha bwana pita ila kabla ya hilo hebu tuende kwanza dokt taif alizokumza vile haikujulikana kabisa ni wapya ambako walikuwa na kwenda lakini waliondoka katika eneo lile na kupanda gari la dokta taif mara baada ya safari ya masaa mawili hatimaye walifanikiwa kufika katika jengo kubwa la kifahari ambalo hili lilikuwa linawakataa jengo hilo lilikuwa nje kabisa ya mji katika eneo ambalo lilikuwa tulivu mno kana kwamba hakukuwa na mtu yoyote ambaye anaishi katika eneo kama hilo walipofika hapo d Taifa alipiga honi na kisha mlizi alifungua geti nao walipata kuingia kabisa mpaka ndani walishuka na kuingia moja kwa moja katika jengo lile ambalo lilikuwa linaonekana ni kama hakukuwa na mtu ambaye alikuwa naishi vile ingawa ta zilikuwa zinawaka muda wote peter aligeuza macho yake kulia na kushoto alikuwa anastaajabu tu namna gani jingo hilo lilivyokuwa ni zuri ndani ya kichwa chake alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali mengi ni kwa nini yuko pale lengo haswa la d taifu kumleta pale lilikuwa ni lipi na imekuwa vipi wamefika katika jumba kama hilo ambalo linaonekana limepua kama vile maswali yote ambayo petar alikuwa anajiuliza yalipewa majibu na d taifu mwenyewe kwa kuzungumza najua utakuwa najiuliza maswali mengi sana bwana pite ndani ya kichwa chako lakini ondoa mashaka kabisa kwa sababu tuko hapa katika mwendelezo wa kumfanya mtu ambaye ulimsaidia kuendelea kupumua zaidi dokta alisimamisha mdomo wake na kumtazama pita ambaye alikuwa anaonekana ni kama haelewi hivyo ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea unamaanisha gani dokta aliuliza vile pita vizuri sana bwana pita jukumu letu ni kumrudisha binti katika maisha yake ya kawaida lakini kwa bahati mbaya sana sina msaada zaidi yako wewe alijibu vile dokta lakini liisha ya kupewa majibu hayo pita bado hakuwa amepata kuelewa anaona kama dokta alikuwa nayezungumza mafumbo tu samani dokta bado sija kuelewa vizuri inamaanisha kwamba anatengwa kumfufua yule msichana ama unamaanisha kitu gani Aluuliza vile Peter Swalila, Dr. Taifu, kidogo na taifu kidogo kisha yule binti bado yuko hai bwana pita lakini pesa ya matibabu imenishia kauli hiyo ilimfanya bwana pita kutoa macho kwelikweli alimtazama dk taifu kwa sekunde na kisha aliuliza unamaanisha kitu gani kusema hivyo dokta sijakuelewa d taifu hakutaka kuzungumza zaidi bali akamtaka waongozane mpaka ndani walielekea ndani kwenye moja kati ya chumba ambacho kilikuwa na kila aina ya vifaa ambavyo vinapatikana kwenye hospitali na huku kulikuwa na kitanda ambacho kilikuwa kinaonekana kuwa na mtu juu yake Peter alitazama vizuri alikuta kwamba ni kweli palikuwa na mtu na tena alikuwa amewekewa mipira na mashine ya kupumulia ilikuwa pembeni yake ni nani huyo Peter akajikuta alikuwa anajiuliza tu maswali katika moyo wake na huku alikuwa anaendelea kupiga hatua alipofika kwenye kile kitanda aliona sura ya momo ingawa hivi sasa ilikwa amechakaa kwelikweli kutokana na kungua na moto siku ile lakini alipata kumjua vizuri kwamba yule alikuwa ni momo alishindwa kabisa hata kuzungumza pita machozi ya furaha yaliyoambatana na huzuni yalikuwa na tu hajawahi kabisa kufa bwana pita lakini kanibidi nitumia utu wangu kusema kwamba amekufa alizwakumza vile dokt taifu na uku alikuwa anasogea katika mashine na kisha kuiangalia vizuri kwa hivyo sasa ilikuaje dokta ilikuwaje kwa sababu najua kwamba likufa na uliniambia hivyo we mwenyewe hata mi mwenyewe niliweza kushuhudia vizuri kabisa maiti yake pale siku ile pte aliuliza vilikuwa mshangao mkuba kalikwe ili unataka okay, so kujua bwana ta eh? hebu njo kwa huku kwanza alizugumza vale d ta na kisha waliondoka pamoja katika kile chumba na kuelekea kwenye chumba kingine ambacho nacho kilikuwa na mashine pia kulikuwa na kama mtu alikuwa amelala kitandani walikisogelea kile kitanda na marabaada ya kusogea dr t alitoa nguo katika mwili wa mtu yule ambaye alikuwa kitandani ajabu iliyoji ni kwamba alikuwa na sura kama ya momo kabisa kitu ambacho kilimfanya pita kuwa maki alishangaa kwa sauti kabisa pita marabaada baada kushuhudia hivyo sio yeye lakini sura ni ya yule ilikuwa hivi mimi niliweza kusikia mazungumzo ya rosi hata kabla ya kifo cha binti basi kanibidi nitafute maiti ambayo imekufa siku ile nilibadilisha pia kuna hizi dawa face alikuwa na zungumza vale dokta kisha lisogea katika moja kati ya boksi ambalo hili kwa pembeni na kutoa kitu kama ngozi ya usoni hivi ya binadamu na kisha aliweka katika wa mwili wa mtu yule ambaye alikuwa amelala na kisha kutoa akaweka katika uso wake sasa sura yake ilibadilika na kuwa kama ya momo kabisa aliivua na kisha kumtazama pete na kuendelea kuzungumza na hivi ndivyo inavyofanya kazi kama alivyoona alizungumza vile d taif peter kusema ukweli alipigwa na butua kubwa licha ya kwamba alikuwa ameona vizuri kabisa namna ambavyo ilikuwa ametendeka lakini bado alikuwa na wasiwasi mkubwa sana pita alimtazama dokta Taifa ambaye huyu alizungumza afya yake bado sio nzuri lakini pia tunapaswa kujua yule ni nani na hapa ndipo utahitajika kuweka ukaribu na mtu ambaye alitaka kumua alizungumza vile dokt Taifa na kisha kuweka kituo yaani kwamba sija kuelewa dokta aliuliza vile pita yani kwamba unatakiwa kuanzisha na mahusiano na mara baada ya hapo ndio tutajua siri zake zote zotete alimeeza na kisha aliuliza hakuwezi kuwa na njia nyingine yote ilidok bwana dioaater hakuna njia nyingine lakini hii ni rahisi na nitakufundisha namna gani unaweza kufanikisha alizungumza vile dok taifa na kisha alimtaka peter waondoke katika chumba kile waliongozana na kurudi tena kwalisibuleni ambako walianza kuzungumza na gani ambavyo angeweza kumpata stapi endapo tukipata pesa za tunaweza kumrudisha binti katika hali yake ya kawaida lakini shughuli ipo katika kumpata yule mwanamke dokta taifa alizungumza vile lakini dokt wes umesema kwamba ni rais ama aliuliza pita ndio ni kweli lakini unajua kibaya nimekumbuka kwamba ana mimba hapo ndipo anaanza kupagawa sijuu ataitakuwa vipi alizokumsa vile dokta kimya kidogo kilipita na ukuu wote walikuwa na tafakari ilibidi pita sasa abadilishe mada maana kwamba kwa sasa dokta mgonjwa anaendeleaje dokta taifa alivuta pumzi nakoziachi na kisha rijibu bado hayupo sawa na bahati mbaya zaidi ni kwamba kama mashine zimeanza kuchoka hivi hapa tunapaswa kupata nyingine mpya kabisa zinauza milioni 05 pesa ambayo alikuwa ametaja dokta ilikuwa ni nyingi sana hakuko na mtu ambaye alikuwa na uwezo kuipata kwa haraka haraka tu mashine kama hiyo nimetumia pesa zangu zote na pia nimeuza mpaka nyuma yangu ya kule nyuma nimeuza gari zangu tatu lakini bado afya yake haiko sawa anaendelea kuvuta kutumia mashine yetu ni bwana pte kama kweli tumeamua kuwa moyo moja kukomboa maisha yake huyo binti basi tunapaswa kujitoa anza kumfukuzia yule mwanamke na utafanikiwa kumpata usijali alizungumza vale d taif peter alipokea ushauri ambao alikuwa amepewa moyo wake ulijawa na huruma aliona ni bora kuhatarisha maisha yake kusudi aweze kumkomboa momo alikubali wazo hilo ambalo alikuwa amepewa na d taif na uku alikuwa anaaidi kuanzia siku ambayo itakuwa inafuata angeanza kazi haguogopa kabisa ni kitu gani ambacho labda pengine angekutana nacho mbeleni alikwenda kumtazama momo kwa mara nyingine tena na uko alikuwa anaongozana na dokta taifu alifika kule na kisha dokta alianza kumpanga pita kuna mashine moja ya chakula ambayo ndio muhimu sana kwa sasa tuipate anatakiwa kuendelea kula ili kusudi maisha yake salama lakini pia anatokiwa kupata dawa ambayo itarudisha ngozi yake katika maonekano ingawa haitakuwa hivyo lakini anaweza kuwa sawa na tunapaswa kulifanya hilo ndani ya mwezi mmoja tu vikina hivyo poa yake itashindwa kufanya kazi na atahemwa kwa kutumia mdomo sasa hiyo unaweza kuwa hatari sana kwake hata sijui nisemaje lakini nafikiri utakume nielewa dr taifa ondoa shaka kabisa dokta nitajitaidi kufanya hivyo pita alimwondoa wasiwasi kabisa dokt taif safi lakini pia hakikisha unakuwa mpelelezi sawa alizungumza vile dokta mazungumzo yalifika tamati na kazi ilikuwa mbele ya pita ambaye huyu aliondoka mahalipali na huku kituo cha kwanza ikiwa ni nyumbani kwake alikwenda kutafuta namba kwenye simu yake na kwa bahati nzuri alikuwa nayo alitoma meseji lakini kimya kilifuatia tu na usingizi walikuwa mbele yake asubuhi ilifika na mkuta stapi alikuwa ofisini kwake ambako alikuwa naendelea tuna kazi za na pale msaidizi wake alikuja na kiisha kubishahudi ya ofisini kwake unasemaje aliuliza vile stapi samani bosi daktari wako yuko nje unamrushu waingie ama hapana aliuliza vile msaidizi yupi yule wa ujauzito ama mwingine aliuliza vile stapi na ukuw alikuwa anachezia simu yake ndio ni huyo uyo bosi alijibu vile huyu msaidizi na kiisha stapi alimtaka akamrusu kuingia ndani bila kuchelewa msaidizi aliyeondoka katika ofisi nakiisha kurudi kule nje daktari wake alikuwa anaitwa siha ambaye huyu kila siku asubuhi ilikuwa ni lazima ampitie na kumwangalia ni vipi alikuwa anaendelea alipofika katika ofisi walianza kuzungumza pole sana naona uja uzito umeanza kukuchosha alizungumza vile dokta sia asia bwana lakini kweli hapa nimechoka kweli kweli nahisi kama nimeweka nini sijui alizungumza vile stapi usijali lakini utajifungua salama tu lakini unatakiwa kuanza mazoezi nyakati za jioni ili kusudi uweze kuregeza nyonga sawa alizungumza vile sia Okay, sawa basi hakuna shida na zile dawa zimeniishia zime itie eh? stapi alizekumza vile huko alikuwa anaweka kicheko kidogo na gafura sauti mlangoni ilisikika naye aliweka sura ya kuchukiza bila hata kumruhusu mtu ambaye alikuwa nje vipi kuna kitu gani tena fadi uko nje anataka kuingia alizekumza vile msaidizi wake ambaye huyu alikuwa nje ya mlango stapi alihisi kuchoganyikiwa lakini hakuwa na bodi alimwambia msaidizi wake amruhusu fadi aingie ndani na huko alikuwa namtaka dokta siha kuondoka na wangezungumza baadaye do siha aliyondoka na fadi aliingia ndani ya ofisi na huko alikuwa na sira mno alimtazama stai na kisha alizungumza jana yani nilipanga kukua kabisa lakini sikufanya hivyo leo pia nilipanga kukua kabisa lakini naona wana, wana mimba na kuasha lakini ukisha jifungwajiendae na kifo chako mumbwa wewe mara baada ya vile hakotakata kukaa sana aliondoka pale pale katika ofisi ile yini mtu mzima mimi na ukubwa wangu wote wao unantishia nyao iti nitakuwa. mimi huyu huyu kabisa labda huu nijue vizuri we binti na ukifika kwenu basi mungu mkubwa mstaa pia vile na kisha alisogea deleshani na kuangalia kwa nje alimwona fadi alikuwa anavuka geti pale ofisini. ushakufa sasa kenge wewe alizungumza tu stapi na uko alikuwa anashika simu yake na kuchezea ya kidogo na kisha aliweka sikioni ni kama alikuwa anazungumza na mtu hivi zilipita kama dakika tano za mazungumzo yao na kutoa simu katika sikio lake alijiandaa kuondoka lakini gafura mlango ofisi yake ulisikika na nagongwa hiyo ilimpatia asira kweli na akazungumza Hey, jamani hamuwezi kabisa mkaniacha ni heme mimi Aya, pita basi mlango kwazi macho yake yalikuwa makini kwelikweli kutazama huyo alikuwa, alikuwa, alikuwa ni nani ambaye alikuwa anataka kuingia ndani ya ofisi yake alichokuwa amekiona kodo ya macho hakuamini kabisa kuona sura ambayo alishawahi kuiona miezi miwili iliyopita lakini hakukumbuka kabisa ni wapi ambapo aliweza kuiona sure kama hiyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni pita naye alikuwa mahali pali lengo moja tu kukamilisha mchongo wake wa kuingia katika mahusiano na stapi pita alikaa katika kiti na kisha alimtazama stapi na huku alikuwa naweka tabasaa mtu alimpatia mkono na kisha kumsalimia stapi aliupokea lakini ndani ya kichwa chake kulikuwa na maswali mengi mno juu ya huyu pete nafikiri utakuwa na nikumbuka vizuri kabisa na kama unikumbuke basi naomba nikukumbushe mi mwenyewe mimi naitwa pite alizungumza vile pite na uku alikuwa anatoa mkono wake katika mkono wa stapi Okay, nikusaidie nini aliuliza vile stapi na kisha alibetua midomo yake kwa dharau tu pita alikoa kidogo na kisha aliweka simu yake juu ya meza na kisha kuzungumza asamani sana kwa kuweza kuja hapa ofisini kwako bila kukupatia taarifa lakini nilikuwa nahitaji tuzungumze Peter aliweka kituo kidogo na kisha aliamisha mikono yake kutoka katika kiti na kuweka mezani alikuwa anamtazama mastapi na, na kuendelea tu kuzungumza siku ya kwanza mimi na kujua nadhani nilianza kufanya makosa tangu siku ile ile alinyamaza kidogo peter mara baada ya kuzungumza vile kwa nini unasema hivyo na unajua mimi bado sijakuelewa ni kitu gani ausa ambacho nataka kukizungumza aliuliza stampi na ukweli alikuwa na hema kidogo kusema kweli nilitokea kukupenda mno lakini nahisi kama nilikosea kuchukua pesa zako na hizi hapa ni milioni 40 chukua tu alizigumza vilipita na ukweli alikuo nachukua lile begi la pesa na kuziweka mezani na kisha alifungua pesa ambazo kama ungi lihesabu kwa mdomo basi inawezekana usiweze kabisa kumaliza zilikuwa ni pesa nyingi sana katika begi lile stapi aliziangalia hakuamini kabisa kama kijana kweli zile pesa amepewa yeye alimtiza mausoni na kisha aliuliza ni tango, skuila, kwa nini hukurudisha tangu siku ile ile urudishe leo lilikuwa ni swali ambalo lilimweka kimya kabisa pita alijifikiria sana cha kujibu na kisha alizokumza. kwa sababu ndiliko anahitaji kuokoa kwa maisha ya yule mwanamke alizogumza pita na kisha aliweka nukta unamfahamu momo stapi aliuliza vile Peter ndio alipata kujwa kwa mara ya kwanza kabisa jina la mwanamke ambaye huyu aliweza kumsaidia na kumba jina lake alikuwa naitwa momo nilifanya yale kwa utu tu lakini nisingependa zaidi kuzungumzia sana jambo hilo naomba tu mimi zangu pete alizungumza vilikishi aliondoka mahali pale bila hata kumwongelesha lilikuwa ni tukio jingine ambalo lilimwacha mdomo wazi kabisa stapi inawezekanaje jamani unajua siamil kabisa ni siamini inawezekana vipi milioni 40 mtu anarudisha hapana anaonekana ni mwanaume mstaarabu sana eh. nimempenda bore jamani alikuwa najiuliza tu maswali stapi na kujipatia majibu mwenyewe alikuwa anataka kumpigia simu dada wake mary ili kusudi amwambie habari hizo lakini alisita aliona kwamba itakuwa ni bore kama angelienda moja kwa moja nyumbani kwake bila kuchelewa sasa aliyeondoka ofusini na uko alikuwa na begi ile la pesa mpaka kwenye gari na kisha aliondoka katika viunga vya ofisi akiwa barabarani nyuma yake lilikuwa linaonekana gari ambalo hili lilikuwa linamfuatilia na ye kwa sababu alikuwa ameshachanganyikiwa na pesa hakupata kabisa kujua ni kitugari ambacho kilikuwa kinaendelea aliendesha tu gari mpaka alipofika nyumbani kwa dada yake na kisha alibisha hodi dada yake meri alikwenda kufungwa geti na kisha waliingia ndani na huku stori z hapa na pale zilikuwa zinafuatia nje lile gari ilikwenda kusema makaribu kabisa na geti la meri na kisha ndani ya gari kulionekana kulikuwa na watu wawili ambao mmoja alikuwa ni kama mzee na mwingine ni kama alikuwa kijana hivi watu wale walianza kuzungumza na hawakuwani wengine mmoja alikuwa ni dokta taifu na mwingine alikuwa ni piter mwenyewe naimani kabisa kama ukienda kuzungumza kwa ndugu yake basi huu ndio utakuwa ni mwanya wa kufunguka kila kitu dokta taifu alizungumza vile unamaanisha kwamba nimwambie dada yake ama ndio hakikisha na unazungumza naye akishatoka tu huyo binti kimbembe ni kupata nambari yake alizungumza vile dokt taf peter alianza kidogo na akaona kwamba ni bora kama akienda kuzungumza na jirani wa nyumba ya meri kama alivyowaza ndivyo ambavyo alekoamefanya alipiga hatua mpaka katika eneo lile na kisha kuzungumza naye na, na, e, na ni kweli kabisa namba ilitolewa na, na kisha alirudi katika gari sasa kumwandikia kila kitu vile kivipi tena natakiw sijaelewa vile nanpiga kama nanipigia mimi simu Yari mimi ndio dada wa huyu binti Dkt taifu alikuwa ni mtaalamu kwelikweli wa saikolojia alimfundisha peter ya kuzungumza na mtu pindi alipokuwa anahitaji kitu walianza kuzungumza na huko alikuwa anamwelekeza sehemu ambazo alikuwa anakosea mpaka alipofika tamati lilikuwa ni darasa la muda mfupi tu ambalo liliweza kueleka vizuri nimekuambia kwamba uandike kusudi atakapokuwa na kuuliza maswali wanakuwa na uhakika wa kumpatia majibu alizungumza vile taifu Sasa hivi nimekuelewa Dr. basi wacha aniandike hapa peter alizungumza vile na kuanza kuandika kila swali pamoja na jibu ambalo hili angetegemea meri angemjibu wakati wanaendelea tu kuzungumza ni kama Dr. taifu aliona gari la lozi kwa mbele hivi lilikuwa linaelekea mahali pale haraka sana alisogeza gari yake na kisha kujifanya kama alikuwa anapita njia hivi ni kweli kabisa alikuwa ni roosi ambaye huyu alikuwa anafanya naye kazi kwa hospitali na naye alikuwa na kwenda katika maeneo yale kwa ajili ya kupeleka umbea ambao huu alikuwa anaopata kazi kazini kwake alipofika aribisha hodi dakika tatu mbele geti lilifunguliwa naye aliingia ndani na, na uku alikuwa na shauku kwelikweli kutaka kucheza kile ambacho alikuwa nacho hapa niko na taarifa mpya kabisa jamani mpya kabisa na nzuri. lakini bila pesa siwezi kabisa nikawaambia alizungumza vile rosi lakini hakuna ambaye alikuwa ameelewa walitazama na tu kwa muda na kisha meli aliuliza taarifa gani hiyo tena ambayo unasema rozi akajiweka sawa katika sofa na kisha alichezia simu yake kama dakika saba hivyo na kisha alizungumza maiti ambayo mliona siku la hospitali haikuwa ni maiti ya momo alizungumza vile rozi na kisha aliweka nukta kila mtu kusema ukweli alitaamaki kwa sauti na uku alikuwa anamtazama rozi hakuna ambaye alikuwa ameamini kabisa kama kweli yeti kile kitu ambacho alikuwa anazungumza ndicho kilikuwa na ukweli ni kwa nini tena inamaanisha kwamba yule alikuwa ni nani na na mkasema kwamba ni maiti ya momo aliuliza meli kama nilivyosema jamani sio yeye na dokta Taifa ambaye ini mkuu wangu katika idara pale hospitali hajinipatia pesa mpaka leo na kila nikimuulizia pesa yangu kwa malipo ya ilikazi ya kuwadanganya nyinyi ananijibu hovyo tu na mimi maana nimeamua kuja kutubwa siri lakini momo yuko hai kabisa na dokta taife ndio aliyemficha momo rosi alifafuniwa kauli yake hakuna ambaye alikubaliana tu na rosi kwa kile ambacho alikuwa na kizungumza hasa stapi yeye alikuwa anahitaji ushahidi kamili wa kauli hizo usiwe kama mwanasiasa bwana leo huku kesho kule najua niliwapatia pesa na mliyonionyesha kabisa maiti lakini leo unaniambia nini tena rosi maneno ya yastaialiomfanya rosi kumpoza hebu sipanike kwanza bebi ama nimefanya vibaya kuja kuwatoboliasiri kama hii nombeni tuendeni mkaone wapi momo yupo lakini mimi sitashuka nituwaonyeshe tu na kisha nitaondoka yatakayoendelea itakuwa ni juu yenu nyinyi mimi sitakwepa kabisa mara baada yapo alizugumza vale rosi na huko alikuwa anaanza kunyanyuka hakuna ambacho kilikuwa mahali pale zaidi ya kuondoka tu tamaa ya pesa kwa rosi aliona kwamba ni vyema kama akiendelea tu taifu kutokana na kitedo chake cha kumpatia pesa kama ambavyo alikuwa amekubaliana kwamba wacheze mchezo wa kusema kwamba momo amefariki halafu atamlipa lakini baada ya na kwamba jamlipa ndio maana ameamua kumchoma wakiwa katika gari aliwaonyesha video ambayo hii ilikuwa merekodi wa siku ya kubadilishana mwili wa momo sasa stampi alipata kujua akajikuta alikuwa na wanaasira mno maiti yako safari hii nitaikatakata mbwa mkubwa wewe binadamu gani mara zote tu haufyo wewe alikuwa anazungumza vile stapi kwa asira kweli ndani ya moyo wake akinapita walikuwa wameshaondoka pale na walikuwa amefika nyumbani na huku walikuwa anazungumza mambo mbali mbali sebuleni gafra mashali alimchezerukuta taifu ambaye huyu alikaa kimya na kisha alimwangalia pita nafikiri kuna watu wanakuja inawezekana sio watu wema alizugumza vilekoseutia pole na huku aliko anainuka katika sofa na kusugia kwenye tv Nikituga ni kitu gani ambacho kinaendelea dokta Peter aliuliza vile asijue ni kwa nini dokta taifu alikuwa amezungumza vile unajua nilipomwona rose katika ile nyumba pali nilistuka kidogo kwa hivyo unapaswa kuondoka muda huu Peter. alizugumza vile dokta taifu Peter alibaki alikuwa amepigwa na botuatu asielewe wa kabisa ni nini ambacho dokta taifu alikuwa anamaanisha najua hujanielewa nielewa lakini baadaye nitakutafuta nenda sawa alisistiza vile dokt taif sasa pite haukuanala kufanya zaidi ya kuondoka tu katika eneo hilo aliondoka ndio pita lakini ndani ya moyo wake alikuwa na wasiwasi ni kwa nini dokta amemwambia kuhusu kile kitu alifika nje kisha kupanda gari la dokta taifu na kisha huyo alitoweka mazima katika eneo hilo je ni kitu gani kitaendelea sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya nne ya simulizi yetu nzuri inaitwa maiti ya mwanangu tumeshajua kwamba kumbe momo yuko hai kabisa namba ya zaidi stapi aliko amepelekewa taarifa juu ya uwepo wa momo kwamba bado alikuwa hai kirishu endelea karibu sana katika sehemu ijayo hiyo itakuwa ni sehemu ya nne